Kiteke wakati tulimtembelea tukiwa Tharaka Nithi MCS, tulimwambia tunataka appointment na rais wa Jamhuri ya Kenya, President Uhuru Kenyatta. Lakini kutoka huo wakati miezi tano iliyopita hatukupata. Sasa sisi tukatafuta, tukajua senator wote wanafanya kazi ya senators. Tukafuata Gideon Moi, na Gideon Moi tuko na imani, kwa sababu hata wakati tulikuwa tunaongea na yeye alituambia yeye agenda yake ni agenda 4 ya president. Tukaona hata yeye ako karibu sana na president, hata yeye tukamuomba, tunataka huo mwaliko, tukae kikao kimoja na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, ili hata sisi tukiwa na Tharaka Nithi tujulikane, tupeane ile shida tuko nazo na serikali itusaidie. Sisi tulipata mwaliko wa kumtembelea senator wa Baringo ambaye ni mtoto wa rais mstaafu Daniel Arap Moi, aitwaye Gideon. Tukaenda na tukazungumzia kuhusu maendeleo. Tunataka Tharaka Nithi isifungi, watu wasifungiwe kuingia huku akiambiwa ati tunachagua mtu fulani. Hiyo tumeona ya kwamba itaharibu eneo hili ya ungatuzi ya Tharaka Nithi. Kwa sababu sisi tumekaa miaka hiyo yote, tumekaa kutoka 2013. Hakuna chochote ya kufurahia serikali ile imetupatia. Na sisi ambao tunawafuata tuwapigia kula usiku na mchana. Tunataka hata sisi watu wa Tharaka Nithi wawe na faida, waulize watapata nini wakiunga mtu mkono. Sio kuingia tunafanya kama chura, hata tunasema hata mimi bila kujua kile tunafanya.